Na hii impeachment ni tofauti na hizi zingine huwa zinaendelea Kenya kwa counties, kwa sababu hii ni impeachment ya deputy president. Kwa hiyo ni deputy wa mtu ambaye ni mdozi wake. Na ukiona imefika hapo, then unaona kuna maneno iko ndani, kwa sababu maybe ni wrong choice ya candidate wa deputy. Lakini leo tuko hapa, sana sana mimi niko hapa kusema kwamba kama kuna mabadiliko inafanywa pale juu, sisi tuko macho sana. Na raundi hii hatutaekwa vile huwa tunaekwa wakati mwingine. Wakati mwingine tunaenda kuinda, tukishapata sasa sisi tunakaa kando, inaenda na wengine. Juzi tumesema Mount Kenya ni moja, East na West ni moja, lakini kila mtu wako na pahali anatoka. Mount Kenya West ni ndugu zetu, na tunawashukuru sababu tunaona wana support Professor Kithure Kindiki. Na Mount Kenya East nayo wakati yao imefika. Hata wakati Yesu alizaliwa, ulisikia the wise men walitoka East. Na kuna wise man katika Kenya hii anaitwa Professor Kithure Kindiki. Na tunataka kusema, hata kama aongei mahali yako ajue, kama mabadiliko itafanyika hapo juu, Kenya yote ishaamua, Kenya imedesigned kwamba hapo juu wanataka kwanza mtu ambaye atakuwa mnyenyekevu kwa rais, mtu mwenye atakuwa shupavu kwa kutenda kazi, mtu ambaye atasaidia rais kutimiza yale malengo yake na yale mambo yaliyaindi wa Kenya. Na Kenya yote ukisikiza Coast, ukisikiza Rift Valley, ukisikiza Northeastern, ukisikiza Eastern, Lower Eastern, Upper Eastern, ukisikiza Nairobi, wameamua na wamekubali kwamba Professor Kithure Kindiki yeye ni anaweza hiyo kazi ya naibu wa rais. Yes. Na hatutakubali. Na ile imefanya tuongee ni kwamba kuna wakati tunaangalia tunaona ni kama kuna karata inachezwa mahali. Ati sasa wakati ukifika Profesa aekwe kando kama vile aliekwa kando wakati wa kuteua mwenye atakuwa deputy mwaka wa 2022. Raundi hii, hiyo nafasi ikipatikana, hakuna mambo ya kuongea. Ni automatic, Profesa Kithure Kindiki aweze kuunganisha Kenya yote, ndio tuende mbele kujenga nchi yetu ya